Tunatoa karibuni ndugu wananchi, tumetoa tangazo kuwa kwamba tunataka tutengeneze video za bongo movie au filamu. Tunatafuta watu wakipatikana, tunaanza kutengeneza. Kuna jamaa ametoa taarifa, anaitwa Matonya Boy, ni mkazi wa Skongo. Ameniambia kwamba tutafute watu ambao tunaoweza ili tutengeneze, tutangaze, ili kwamba tutengeneze zile video tuanze kusambaza katika mitandao ya jamii au magrupu kwenye njia ya WhatsApp, Facebook, Instagram au Twitter, ili kwamba kujua nataka watu wa kutengeneza ile video. Huyu ambaye ni mtaalamu anayeongea ni Jilalage Joseph Salam, ndo ambaye yule mtaalamu wa kuediti yule video na kushuti, kutoka Tabora, Skonge, Tanzania. Karibuni sana, mnakaribishwa ili tuanze kutengeneza ile bongo movie au filamu yetu, ili tuione jinsi inavyoenda. Tunatafuta sio kwamba idadi ya watu, tunatafuta watu wote wale, idadi haijasemwa yoyote ile. Afa tuchagui awe mwanaume au awe mwanamke. Naendelea kutengeneza filamu yetu, kama ikipendezea tunaendelea na single movie zetu au filamu zetu. Karibuni sana ambao wale wanaotaka kutengeneza video. Asanteni sana. Karibuni sana, mnakaribishwa ili tuanze kutengeneza ile bongo movie au filamu yetu, ili tuione jinsi inavyoenda. Tunatafuta sio kwamba idadi ya watu, tunatafuta watu wote wale, idadi haijasemwa yoyote ile. Afa tuchagui awe mwanaume au awe mwanamke. Naendelea kutengeneza filamu yetu, kama ikipendezea tunaendelea na single movie zetu au filamu zetu. Karibuni sana ambao wale wanaotaka kutengeneza video. Asanteni sana.